Hei, omune, omieria, au kutakinea mieria. Kwanza, mimi nataka niwashukuru sana wangwana wa Kericho. Nyinyi ni watu wangwana, nyinyi ni watu wazuri, nyinyi ni watu waaminifu, nyinyi ni watu wa imani. Tulikuja tukaomba kura zenu, mkatupatia, mkatuongezea maombi, mimi nasema tena asante sana. Leo mimi nimefika hapa kwa sababu tulikubaliana na nyinyi, tukimaliza mambo ya uchaguzi, kazi inaendelea. Ama tulikubaliana na magani? Si tulikubaliana kitendawili haitaanza. Sindio? Kazi ndio itafanya nini? Leo mimi nimekuja hapa kwa shughuli ya mambo ya maendeleo ya hapa. Nimekuja kuanzisha barabara ile ya kutoka Kipsalu, Kapsuser, kwenda mpaka pale Sosiot. Hiyo barabara nataka itengenezwe ndani ya mwaka moja tuwe tumekamilisha. Tuko na barabara zingine nyingi ambazo zilikwama hapa Kericho. Mimi nataka niwaambie sasa katika budget inayokuja tayari nimeweka mpango, nataka kuweka bilioni 100 ili barabara yote ilikwama Kenya tuanzishe na tukamilishe. Hata zile barabara kama barabara ya kutoka maili 4 hapo kwenda Jepseo ambayo tulijenga alafu imeharibika. Pia hiyo barabara lazima tuitengeneze upya. Barabara hiyo ya kutoka pale Kapsoit kuteremuka mpaka Sondu pia imeharibika, tutatengeneza. Na zile barabara zingine zote nimemwambia huyu Murkomen ambaye ni waziri wetu wa barabara apange hiyo kazi, kwa sababu tunataka hiyo kazi iendelee. Ama namna gani? Nyinyi vile vile nataka niwaambie kwamba najua ya kwamba bado hatujafikisha stima kwa manyumba ya watu wote. Na ndio sababu hiyo tumeweka pesa bilioni 1 ya Kericho County kusukuma stima mwaka huu ili tuunganishe watu 1014 wapya Kericho County, tuwaunganishe na stima. Tumekubaliana? Vile vile mimi nimefika hapa kwa sababu tulikubaliana na nyinyi ya kwamba tupange ajira ya hawa vijana. Vijana wa Kericho mko tayari? Si tulikubaliana tuwapangie ajira? Nimekuja hapa kuanzisha program ya affordable housing. Kwa sababu hiyo affordable housing ya Kericho phase 1 tunataka kujenga nyumba 5,000 na mimi nimekuja kuanzisha leo. Hiyo nyumba 5,000 inahitaji vijana 10,000 kwa kufanya hiyo kazi. Vijana wa Kericho mko tayari? Ama nyinyi ni wale wa kuchagua jembe? Si tulikubaliana kazi ni kazi? Mko tayari? Tunahitaji architect, engineer, quantity surveyor, electrician, plumber, carpenter, mambo ya teknolojia, mtu ya kufanya kazi kwa factory ya simiti, mtu ya kufanya kazi kwa factory ya chuma, hapa katikati transporters na watu ya mkono. Wewe mtu ya Kericho utakosa kazi kwa hiyo mambo yote mimi nimesema? Nyinyi mnanielewa? So tunaanzisha hiyo program hapa Kericho, vile inaendelea Kenya mzima ndio itaendelea hapa Kericho. Vile vile mimi nimekuja hapa mambo ya masoko. Tulikubaliana mama mboga pia atafanya kazi mahali kuna heshima. Hapa Kericho tunajenga soko mpya 10 ambayo itatusaidia kuhakikisha kwamba kuna usafi, kuna mambo ya dignity katika biashara ya wale wanafanya biashara katika masoko yetu. Na mimi nakuja kuanzisha the first market. Tuko na market 5 tayari, we have advertised, the other 5 are coming in phase 2. Kwa sababu tulisema hii kazi tutafanya pamoja na nyinyi. Vile vile muliniuliza mambo ya airport hapa Kapsuze, hapa karibu hapa. Ilikuwa airstrip zamani. Shida yetu kubwa ilikuwa hatuna ardhi ya kutosha. Sasa mimi nataka niwatangazie, nimezungumza na wale wazungu na wamekubali, wanatupatia shamba ndio tuweze tupanue airport na tujenge airport mpya ya Kericho. Nyinyi mko tayari? Mimi nasikia ati mnataka kusafiri. Umoja wa bahano. Unataka kwenda ngambo? Mko na mpango? Unataka kwenda kufanya biashara ama kazi? Kazi. Yote mbili? Yote. Biashara na kazi? Yeah. So, kwa sababu hiyo, ndio nimeleta hii passport hapa office. Amen. Kwa sababu nimesikia kwamba nyinyi mko na safari. Na mkienda mrudi jameni, msiende kabisa. Eh? So mtaenda mkirudi, sio? So hapa tu ile passport mlikuwa mnaendea Kisumu na Nairobi, sasa mtakuwa mnakujia kwa hii mjengo. Na
tumelete hiyo passport hapa ndio turahisishe mambo yenu ya usafiri. Vile nimesema tutajenga airport ya Kericho, tumemaliza hiyo mpango. Pia nilisimama hapa nikawaambia Kericho hii haiwezi kuwa town ya lane moja tu hii peke yake. Lazima tupanue hii town. Kwa hivyo sasa hii shaba ya Chelimo nimepanga. Na in the next 2 months mimi nakuja, kwa sababu wale wako pale tumekubaliana na wao. Tunawapatia shamba kiasi kidogo, alafu ile ingine tunaplan city ya Kericho town. Nini mko tayari kwa hiyo mpango? Na pia mimi naongea na wale watu wa chai. Tayari nimewaambia watuongezee eka nyingine 1000. Kwa sababu tunataka kupanga city ya Kericho ikae kama city ingine ya taifa letu la Kenya. Watu wa Kericho mko tayari? Tunataka kujenga mambo makubwa hapa Kericho, because Kericho is a very important place. Na nyinyi ni watu wa bidii, na nyinyi ni watu wa kufanya kazi, na tunataka tuhakikisha kwamba town yenu inaonekana ya kwamba ni town ya watu wafanyi kazi. Tumeelewana? So nitakuja hapa mambo ya hiyo, because I made a commitment to the people of Kericho. Vile vile mimi nataka niwashukuru, sasa tumemaliza mpango ya universal health coverage. Mimi niliwaambia ile bei ya NHIF ya 500 tutatanamusha ikuje 300. Na wale watu ambao hawana uwezo, nataka mnisikize vizuri. Kama kuna mtu ana uwezo kabisa ya kulipa, serikali ya Kenya itakulipia NHIF. Na tumekubaliana pia tutakuwa na chronic illness fund. Na wizara yetu, kwa sababu tumegazette regulations ya mambo ya UHC Tuesday, sasa wizara yetu ya afya itawapatia mpango ndio tuweze kuanza kusajili kila Mkenya ambaye amefikisha miaka 18 atasajiliwa kama member, na tutahakikisha kwamba wale hawana uwezo wa kulipa tutawalipia kama serikali. Wale uwezo wao iko chini tutapunguza kutoka 500 mpaka 300. Wale ambao kila mmoja wetu tuweke mpango ambaye itahakikisha wale wako na magonjwa cancer, diabetes, hypertension, ile inagharimu pesa nyingi. Sasa tuko na